Ambapo mkurugenzi mtendaji wa fedha za kimaendeleo ya serikali Yusuf Mbuno ameshauri kamati za NG-CDF kote nchini kuwa na mipango ya kimikakati ya matumizi ya busara ya fedha hizo. Akizungumza katika kiwanja cha Nembure katika kaunti ya Embu wakati wa uzinduzi wa mpango huo mkakati wa manyata wa NG-CDF, Mbuno alibainisha kuwa kamati hizo zinapaswa kuweka pamoja mpango wa wazi wa miaka mitano kuhusu jinsi ya kutumia fedha za umma. Aliongeza kuwa serikali ya kitaifa ilizindua mpango wake na kwa hivyo mashirika yote ya serikali lazima yafuate mkondo huo. Mbunge wa Manyata Gitonga Mukunji alizozana na bodi ya kitaifa ya NG-CDF na alitoa basari kiasi cha milioni 56 kwa shule za sekondari kupitia mpango wa masomo bila stress. Mbunge huyo akipigia debe mpango huo kama mpango kabambe unaolenga kupunguza mzigo wa shule na kuboresha miundombinu ya shule ili kuweka mazingira mazuri ya kujifunzia. Na hiyo ni muhimu sana kwa sababu bodi ya kitaifa huwa tunahimiza maeneo bunge kwamba ni bora zile hela tunapewa na serikali, kwa sababu NG-CDF ni hazina ambayo imekingwa kisheria. Kwa hivyo tumehakikishiwa kila mwaka kuna kiwango kimetengewa kila eneo bunge. Kwa hivyo ni bora usipange maendeleo kwa mwaka mmoja. Upige hizo hela ambazo umepata mwaka huu, uangalie ukisie zile utapewa mwaka ujao mpaka miaka mitano na uweze kufanya mipangilio ya miaka mitano pamoja. Huo ni uongozi bora. Na one of the most important thing ile tunafanya leo ni kuanzisha kutumia hiyo pesa ya hii mwaka. Mimi nimeweka kando 73 million Kenya shillings ya kupea nyinyi katika bursaries za masomo ya watoto wetu. Kwa hivyo ukitafuta school fee huku, jaribu sana pia kukaa na mtoto. Jua mtoto anaishi aje shuleni, ni rafiki yake mgani ndio best friend wake.